Warumi sura ya 15 na ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana nasema ya kwamba Kristo amefanyika mhudumu wa agano la kutahiriwa kwa ajili ya kweli ya Mungu, kusudi azithibitishe ahadi walizopewa baba zetu. Kusudi azithibitishe ahadi walizopewa baba zetu. Kuna kitu hapo umepata, mwana wa Mungu? Naomba nirudie tena. Kwa maana nasema ya kwamba Kristo amefanyika mhudumu wa agano la kutahiriwa kwa ajili ya kweli ya Mungu. Amefanyika mhudumu wa agano la kutahiriwa kwa ajili ya kweli ya nani? Kwa ajili ya kweli ya Mungu. Kusudi azithibitishe ahadi walizopewa baba zetu. Kuthibitisha, nadhani kila mmoja anaelewa. Unaposema kwamba nimethibitisha 1 2 3, nimethibitisha 1 2 3, unaelewa? Mtu anapofanya muamala anaweza kaanza process zote za kufanya muamala, lakini kama hajathibitisha ule muamala hautakamilika. Muamala hautakamilika. Sasa kuna ahadi ambazo Mungu aliwaahidia baba zetu. Aliahidi kwa baba zetu, Mungu wetu atathibitisha ahadi zake kwetu kama tukitembea katika agano na Mungu wetu kupitia Yesu Kristo anatale hai. Mungu amefanya muamala tayari. Muamala Mungu alishaufanya. Kazi yetu ni kujiungamanisha tu ndani ya agano. Kazi yako mimi na wewe tujiungamanishe katika agano. Kama ameshafanya muamala tayari, tujiungamanishe ndani ya agano, ili muamala uthibitike, tuweze kuona mema ambayo alikusudia watu wake tuwe nayo. Alikusudia watu wake tuwe nayo. Ndio maana unakuja kuona sasa Bwana anamwambia ya kwamba Gideon, ukisoma habari za Gideon utakuja kuona Mungu anamwambia Gideon, nimekuchagua ewe shujaa, nenda kaangushe madhabahu ya baba yako. Gideon analia mbele za Bwana, anamwambia Mungu, utasemaje mimi nimepata neema machoni pako, ikiwa ahadi ambazo tumesikia historia, tumesikia habari za ahadi ambazo ulizoahidia baba zetu, hizo ahadi ziko wapi? Bwana anamwambia Gideon, sikiliza, baba zenu wamevunja agano na mimi, ndio maana ahadi ambazo niliwaahidia hamzioni. Ahadi ambazo niliwaahidia leo hizi hamzipati, kwa sababu baba zenu wamevunja agano na mimi. Kwa hiyo cha kufanya Abu, tengeneza namna ya kuingia kwenye agano ili niweze kuthibitisha ahadi ambazo nimewaahidia. Na namna gani unaingia kwenye agano? Gideon anamwambia, Mungu anamwambia Gideon, nenda kaangushe madhabahu ya baba yako, halafu uone kama thitathibitisha ahadi ambazo niliwaahidia. Bwana Yesu asiwe sana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu anaweza akathibitisha, kama tulivyosoma hapa. Damu ya Yesu ilifanyika agano ili tutembee katika kweli ya Mungu, ili ahadi zile ambazo Bwana alituahidia, aliwaahidia baba zetu, au alitaka tuwe nazo tuzipate watu wake, ziweze kuthibitika. Bwana Yesu asiwe sana. Nje na hapo miamala itabaki hewani. Miamala itakuwa kwenye antena tu, haitakamilika. Haitakamilika. Lazima tukubali watu wa Mungu kuingia katika agano.